Karibu Tuzo Online. Na tumebakiza mmoja ambayo ni mechi ya KMC. Na siku zote nasema kwamba sisi Simba tunaga mechi rahisi. Mechi zetu zote kwetu sisi zote ni ngumu, lakini tunatambua ugumu wa mechi zote ambazo ziko mbele yetu sisi. Kwa hiyo tunahakikisha kupambana na ugumu wa game hizi kuhakikisha tunapata matokeo. Kwetu kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na hatuna injury. Mchezaji ambaye ni injury mpaka sasa hivi ni mmoja, ni Mzamiru tu ndo ambaye hayuko kwenye kikosi, lakini wachezaji wote ambao walikuwa injury kama Shemaloni tayari kisha ingia kwenye kikosi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Uwepo wa wachezaji wetu kuwa vizuri wote kambini inatupa picha nzuri kabisa katika mchezo wa kesho kuweza kufanya vizuri na kutoka na alama 3 ambazo ni muhimu kwetu sisi. Shukrani sana mwalimu. KMC wako na sana kwa sababu tuko katika dimba la KMC nyumbani kwao, ambao Simba tuko ugenini. KMC amekuwa na matokeo mabovu, hana matokeo mazuri, lakini ana timu nzuri sana pamoja kwamba na matokeo magumu. Tuko katika uwanja nyumbani kwao na wako katika nafasi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo na imani kabisa hawatokubali kuweza kupoteza mchezo wa kesho. Tulivyoendelea kukaa kambini, games zilivyokuja, wachezaji kidogo wameweza kupata mapumziko na hata performance imekuwa iko vizuri kabisa. Rotation imesaidia kwa sababu tuna mechi nyingi, wingi wa wachezaji unaongezeka katika rotation. Kwa hiyo sisi ni nzuri sana. Lakini cha mwisho kabisa ambacho umesema tunakutana na KMC ni timu ambayo inacheza mpira. Nimekwambia wana timu nzuri sana. Kwa hiyo na imani kabisa kutoka kuna burudani ya kutosha kabisa na nzuri kesho. Na imani kabisa kutakuwa kuna burudani na nzuri ya kutosha katika mechi ya kesho dhidi ya KMC. Jeleta mwalimu mpya, ina maana mwalimu aliyekuepo alikuwa katika timu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hakutakuwa kuna mabadiliko sana ya uchezaji wa KMC kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye alikuwa katika timu toka timu ilivyokuepo. Kwa hiyo sisi haiwezi kutupa ugumu kwa sababu tunaelewa KMC wanavyocheza na wao wanatuelewa. Mimi na imani kabisa tutakuwa kuna mechi nzuri kesho. Ugumu wa kwanza ni jinsi ya kuiandaa timu kwa sababu unapotoka kwenye mechi kila baada ya siku 2 una mechi. Kwa hiyo benchi la ufundi unapata tabu jinsi gani ya kuiandaa timu katika mechi inayokuja kwa sababu huna muda. Utamaliza mechi leo, utafanya recovery siku inayofuata and then siku inayofuata uiandae timu kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo ugumu ni muda mfupi wa kuiandaa timu. Lakini kitu kizuri kwetu sisi ni rotation, kwamba tumeongezeka wachezaji na rotation imekuwa ikifanyika na tumekuwa tunafanya vizuri. Kwanza niwapongeze mashabiki wetu wa Simba na niwashukuru kwa kile ambacho wamekifanya. Wamekuwa ni watu muhimu sana kwetu sisi na wamekuwa wakifuata kila sehemu ambako tunapokwenda. Kwa hiyo mimi niwaombe tunacheza kesho mechi ya 4 ambayo ni mechi yetu ya mwisho wa kiporo. Kama tulivyoanza nao pamoja, basi na kesho tumalize nao pamoja katika mechi yetu ya 4. Kwa hiyo tunawaomba kesho waje tupe supporta. Na sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunawaahidi ya tutawaangusha, tutahakikisha tunafanya kile kitu kile mwana Simba anahitaji Simba ifanye. Shukrani sana mwalimu. Asanteni sana, habarini za asubuhi. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Naamini kila kitu kipo sawa. Tupo tayari kupambania kupata pointi 3. Kila mchezo kwetu ni finali. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaweza kupata ushindi dhidi ya KMC. Yanga karata yake vizuri ataweza kupata matokeo. Ila sisi tunaamini kwa tulivyojiandaa tunaweza kupata matokeo zaidi kesho. Shukrani. Tuwapongeze mashabiki na tunawashukuru kwa kipindi chote tulichokuwa nacho. Wao wamekuwa msaada mkubwa kwetu wa sisi kufanya vizuri. Tunawaomba watusaidie kesho waje uwanjani kwa wingi, watokee kuisupport timu yao. Tunawapenda sana. Kwa wale ambao watakaa upande wa mzunguko, viingilio vitakuwa shilingi 10,000 na wale ambao watakaa upande wa VIP, viingilio vitakuwa shilingi 15,000. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwaomba sasa mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam waje kwa wingi kuja kutazama mchezo. Sisi kama KMC Football Club kuelekea kwenye huu mchezo, watu wengi wanaona kama vile position ambayo tupo kama inawatia mashaka, lakini kuelekea kwenye huu mchezo hautakuwa mrahisi, mchezo utakuwa mgumu. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa timu zote mbili, lakini sisi kama KMC tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwenye huu mchezo. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Umeona kuna viporo vimeliwaliwa hapo. Kiporo si cha Pamba, sijui cha Mashujaa, sijui cha JKT. Lakini kiporo kigumu kuliko vyote ni hiki kiporo chetu. Yaani hiki kiporo kama katika lugha ya kawaida wanasema kiporo kilichochacha huwezi kukila. Kwa hiyo kesho wasije na matokeo yao, waje wakiwa wanajua wanakuja kukutana na timu ambayo
iko tayari kwenda kwa surprise. Unapocheza katika uwanja wa nyumbani always unakuwa ni favorite kwa sababu una advantage ya mashabiki. Though tunajua Simba wakija wao ndio wanakuwa na mashabiki wengi, lakini tunaamini kesho vitu vinakwenda kuwa tofauti. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi. Sisi kesho tupo kwa ajili ya kuandaa surprise. Kwa waje wakisubiria hiyo surprise ambayo tumeandaa. Hii surprise tulikuwa tumeiandaa Tabora, lakini kwa bahati mbaya mchezo umerudi Dar es Salaam. Kwa hiyo waje ile surprise ambayo tulikuwa tuipeleke Tabora itatokea kesho katika dimba la KMC Complex. Kama nilivyosema awali, mchezo utakuwa mgumu. Tunafahamu Simba wana timu nzuri, lakini pia wana technical bench nzuri chini ya mwalimu Fadlu Davis. Lakini sisi kama KMC tumesema tumejiandaa vizuri, tunachukua tahadhari zote kuelekea huu mchezo. Na lengo letu ni kupata angalau alama. Kama tutakosa alama 3 basi alama 1 tuiweke mfukoni kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea mkoa wa Tabora kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United.